Ichimoku indicator ni indicator iliyotengenezwa mwaka 1930 huko Japan, na spot forex ambayo tuna trade sasa imeanza mwaka 1996. Na kwa ambao fani wa channel hii wanafahamu sipendelei outdated tools, na wanajua kwa nini. Lakini kuna vitu nimeviona kwenye moja ya indicator hii. So kwenye video hii nitaenda kuonesha pieces ambazo zinaunda indicator hii ya Ichimoku, and nitaenda kuonesha ni kwa namna gani kuitumia, especially for beginners, kwa ambao wanaanza kutrade forex au kwa ambao wanajifunza namna gani ya kutrade forex, jinsi ya kupata entries, money management na discipline. Zote zipo katika indicator hii, so stay here and nitaenda kuelezea ni kwa nini ni indicator bora zaidi kwa beginners. Tutaona ni kwa nini ni indicator bora zaidi kwa beginners. Okay, tuko kwenye dollar yen chart, iko kwenye weekly. Guys, kwa ambao ni fan wa channel hii wanajua na trade kwa daily time frame, lakini nimeweka hii weekly time frame ili niwaoneshe mifano zaidi, ili mpate kunielewa, kwa sababu inanibidi kufanya hivi kwa ambao ni beginners waelewe zaidi. That's why nimefanya hivyo. Na trade daily time frame kwa sababu kadhaa, na nimetoa Q&A, maswali na majibu kuhusiana na forex. Nimeelezea sababu ambazo zinafanya utrade daily time frame. So let's start. Hii Ichimoku, hii kwa beginners ambao mfahamu, hii inaitwa Ichimoku Kinko hiyo. Hii ni indicator ambayo ilitengenezwa miaka 1930 huko Japan. Indicator hii ina pieces 5. Kuna mistari ambao ni moving average, kama unavyoweza kuona mstari wa blue hapa na mstari wa red. Hii ni mistari, ni moving averages, ambao mmoja wapo unaitwa Tenkan Sen na mmoja wapo unaitwa Kijun Sen. Tutaenda kuiona. And tuna huu piece nyingine hii hapa inaitwa Chico Span. Then tuna haya mawingu hapa tunaita clouds, mawingu haya. So tutaenda kujifunza piece moja moja. Okay, it's better tuanze na tuanze na clouds. So let's move these others. Yeah. Blue. Okay, here we are. Okay, tunaanza na piece moja kati ya pieces ambazo nimesema nitakuonesha. Piece hii ni ya mawingu. Sasa tunaitumiaje? Na ni piece muhimu sana kwenye indicator hii ya Ichimoku. Sorry. Okay. Nadhani unaweza kuhitaji kuandika sheria hizi, namna ya kutumia mawingu haya. Hii inavyo change color haina maana sana, lakini kwangu mimi haina maana kwa sababu ambazo nitakuonesha hapa mbele. Wingu hili tunatumiaje? Wingu hili lina sehemu 3 za kukaa. Linaweza kukaa above ya price yetu au below ya price yetu au kwenye price yetu. Linapokaa sehemu hizi zote 3 linakuwa na maana yake. Linapokuwa chini ya price yetu, linapokuwa juu ya price yetu, price inakuwa chini, wingu linakuwa juu, lina maana yake kwamba tunaruhusiwa kutake short trades. Haturuhusiwi kubai hapa pale price inapokuwa chini ya wingu. Wingu linapokuwa juu, tunaruhusiwa kutake short trades. Sisi tumeelewana hapo? Rule namba 1. Rule namba 2, wingu linapokuwa chini, price inapokuwa juu, let's say hapa, tunaruhusiwa kutake long trades. Yani tunaruhusiwa tu kubai, hauruhusiwi kutake short trades. Sisi tumeelewana hapo? Rule namba 2 hiyo. And price inapokuwa ndani ya wingu kama hivi, hapa ni sehemu ambapo kunakuwa na indecision, kwamba buyers na sellers wanakuwa haijadetermine kwamba price inaelekea wapi. Sasa hapa ni bora kutochukua trades kwa beginners, kwa sababu inakujenga, unakuwa na nidhamu, unakuwa na uvumilivu. That's why na recommend hii indicator kwa beginners. Sasa hapa
price inapokuwa ndani ya wingu hauruhusiwi kuchukua trades for beginners. Na naomba unielewe, usije kulazimisha kama ni beginner, kwa sababu kuna sababu za muhimu sana, kwa sababu hapa money management inakuwa ni ndogo. Lakini kwa experienced traders unaweza ukachukua long au short trades ndani ya mawingu haya, lakini unaingia with half risk. Kama ulikuwa na riski nusu ya mtaji wako, basi utariski nusu ya ile ambayo kuna riski. Sisi tumeelewana hapo? Ndani ya mawingu tunachukua long au short trades, lakini tunaingia with half risk. Bila shaka tumeelewana hapo. Okay, nitaenda kuongeza PC nyingine ya niketa hii. So let's see hapa. Let's put it red, put it yellow, ili nielewe zaidi. Let's put it here. Right here, let's put it yellow. Niweke yellow kwa sababu najua asilimia kubwa tunaangalia kutumia simu, so nadhani itasaidia zaidi. Okay. Tuna moving averages crossovers hizi. Kuna moja hapa hii ambayo mnaona kwa rangi nyekundu inaitwa Kijun-sen. Hii Kijun-sen ni slow moving average, na hii Tenkan-sen ni fast moving average. Inachofanya zina cross. Zinapo cross tunapata entries, tunapata sehemu ya kuingilia kwenye trade. Kwa hiyo unasubiri zikisha cross, then unaingia kwenye candle ambayo zime close. Let's say here candle, here was our entry. Hii ndio ilikuwa entry at point ya kuingia kwenye trade. And let's say here candle hii, let's say hii ilikuwa ni entry yetu, and hapa iko ndani ya mawingu. Sisi ni beginners, haturuhusiwi kuingia kwenye trade kama hii, so tutasubiri pale ambapo mfumo wetu utaturuhusu tuingie kwenye trade. So that's it. Hapa ilikuwa ni entry yetu. Here, this candle here. Hapa nadhani haturuhusiwi on this price over here. Okay. Nadhani tumeelewana. Tumeelewana namna gani? So hizi moving averages zinatupa entry point. Hii cloud inatuambia ni muda gani sasa, huu ni muda wa kubai au ni muda wa kuseli. Lakini hizi moving averages zinatupa entries kwamba ni candle ipi tuingie nayo sokoni. Okay, sasa hapa nataka nielewe kitu kimoja. Huu mstari wa yellow ni wewe tu utavyoamua kuweka kala yako, utaamua kama mimi nilivyobadilisha colors hapa. Huu mstari wa yellow ambao unaitwa Tenkan-sen unapo close above ya mstari wa red ambao unaitwa Kijun-sen, tunapata buy signals, tunapata long signals, tunapata long trades, tunapata long entries. Sisi tumeona hapo. Kwa huu mstari wa yellow unapo cross above ya mstari wa red, tunapata buy signal. Kama ilikuwa hii price iko above ya mawingu haya, basi tunaingia kwenye trade. Lakini kwa vile sisi ni traders, hata kama ni beginners, tuna nidhamu. Tunasubiri pale ambapo trades zinakuwa zetu, hatuingii tu kwa vile inatakiwa tuingie. Tusingechukua trade kama hii. Kwa nini? Kwa sababu tunafuata sheria. Sheria zinatuongoza. Mawingu yako juu ya price, tunaruhusiwa kuchukua short trades. Lakini kwa vile mawingu yako juu na tumepata long entry, tumepata buy signal, so haturuhusiwi kuingia kwenye trade kama hii, tutaiacha. Na kweli haikuwa trade nzuri kwetu kwa sababu consolidations zilikuwa nyingi. Let's say labda stop loss yako au loss ungepata na vitu kama hivyo. So ndo hivyo ilivyo. And this was a trade. Mawingu yako juu, then mstari wa red umeclose above ya mstari wa yellow. This here was our entry. This was a nice trade. Na ilikuwa ni pips nyingi sana, pips 700. So that's how kwa beginners inakujenga uwe na nidhamu. Hauruhusiwi kuingia hata kama umepata entry. Hauruhusiwi kuingia kama mawingu yako juu ukapata long entry. Hauruhusiwi kuingia trade hiyo kwa sababu tunafuata sheria, na sheria ndizo zinazotuongoza. Na
hii ni moja kati ya kujenga wewe uwe na udhibiti, uwe na consistency kwenye trade yako, uwe na uhakika na unachokifanya, uwe na sheria zinakuongoza ambazo kila unapotaka kutrade lazima uzifuate. This was not our trade kwa sababu mawingu yako juu ya price yetu, so haturuhusiwi kuingia kwenye trade kama hii. As I said, kwa beginners haturuhusiwi kuingia pale ambapo price inakuwa ndani ya mawingu. So this was not a trade. Also this was not. Hii tumepata entry hapa lakini haikuwa trade yetu kwa sababu mawingu yalikuwa. Tumepata entry pale ambapo price iko ndani ya mawingu. Say here. Na hii indicator itakufanya ukose, itakumisisha kwenye trade nyingi. Na ndio kitu tunaweza kufanya, na ni moja kati ya vitu ambavyo vitakujenga kutoka kwenye daraja ulipo kwenda kwenye daraja jingine, kwa sababu inakujenga kuwa mvumilivu na kusubiri trades ambazo ni zako, kwa sababu traders wazuri wanachukua trades ambazo ni zao na trade ambazo sio zao hawazichukui. Kama hii hapa, hii was a nice trade. Mawingu yako chini ya price yetu, tumepata buy signal kwenye candle hii. This was a nice. How many pips? Let's say pips 2176. That's it. Ndio kitu ambacho kizuri na nakipenda kwenye indicator kama hii kwa beginners ambao wanaanza kujifunza ni kwa namna gani ya kutrade forex. So kuna moja kati ya PC, maana imeundwa na PC kadhaa. Sasa moja kati ya PC ambayo inaitwa Chikuspan. Let's put it, tuiweke tuione. Hii PC wengi wetu ni optional, yani ni wewe utaamua itumie au usitumie. Sasa that's it. Okay, kama unaweza kuona mstari wa green hapa, mstari wa green, let's nibadilishe rangi ili muweze kuona vizuri. Mstari wa green, let's put it aqua. Okay, nadhani hapa mstari unang'aa sasa, mnaona vizuri. Huu mstari kama blue bahari hapa. Huu mstari unatokea candle 26 kabla ya price ilipo. Let's say price hii hapa, ili upate mstari huu unaitwa Chikuspan. Unahesabu candle 26 kutoka price ilipo. Let's say price iko hapa, basi huu mstari uko kwenye hii candle hapa. Kwa hiyo wenyewe una record data za nyuma, candle 26 kabla ya price ilipo. And nataka nionyeshe vizuri mfano ili mnielewe. Kwa long trades unasubiri huu mstari uwe above ya price, and for short trades kama hizi unasubiri mstari uwe below ya price. Na mstari ni optional, ukiamua utumie au usiutumie, lakini kama utaamua kuutumia, sheria ndizo hizo. Ili uende long utasubiri mstari uwe juu ya price, then unaingia kwenye trade. Na kama mstari ukiwa below, basi hizo ni short trades. Bila shaka umeelewana hapo kwa beginners? Umenipata bila shaka nadhani. Okay, mimi sipendi kutumia, lakini that's it. Utaona una faida gani kwako. Let's put it back here because hello. Okay, you're back. Okay, bila shaka nadhani hapo tumeelewana. And the last thing ambacho nilikuwa nataka nikiongelee, na ni kwa nini napenda sana hii indicator itumiwe na beginners, ni kwa sababu hii. Moja kati ya vitu hivi, moja, inakufanya uwe na nidhamu, uwe na uvumilivu kabla ya kuchukua trades zako. Mbili, ina sheria ambazo ni hash na ndiko uzifuate. Sababu ukiangalia kuna sehemu ambapo una trades kama hapa, lakini umezimiss kwa sababu price ilikuwa ndani ya mawingu. So as I said, kwa experienced, ingia in half risk. Lakini kwa beginners haturuhusiwi kuingia trade kama hii. Sisi ni beginners, hatufahamu kitu, so hatuna money management in place, haturuhusiwi kuingia trade kama hii. Lakini
Kitu kingine ambacho nilikuwa nataka nikimize sana kwenye hii indicator, ina money management ndani yake. Kwenye hii indicator ina money management ndani yake. Let's say hapa, let's say ulikuwa umechukua long trade kama hii. Hii was a long trade. Tumechukua long hapa, tumeenda long. Je, utajua kama wewe ni beginner, utajuaje sasa hivi natakiwa nichukue profit yangu? Utasubiri price i-close below ya huu mstari wa Tenkan Sen. Utasubiri price i-close below, then unatoka kwenye hiyo trade. That's it. Pips 1363. Ndio hicho kitu ambacho nakipenda. Unasubiri huu mstari wa Tenkan Sen, price i-close below, then unatoka kwenye trade. Kwa sababu najua asilimia kubwa beginners hawana kitu kama hiki. Hawana money management. Na beginners huwezi ukatoka at the top. Hapana, hatuna kitu kama hicho kwenye Forex. Hatuna kitu kama hicho kwenye soko kama hili. Ukitegemea kutoka kwenye top, utajikuta umelose kila kitu. Lazima uwe na money management in place. Lazima uwe na sheria ambazo zinakuongoza. So, kama uko kwenye trade fulani, utasubiri hiyo price i-close na i-close beyond huu mstari huu kwa Tenkan Sen. Sisi tumeelewana hapo. Kama ulikuwa umetake short trades, basi utasubiri mstari huu i-close above. Let's say here. Kama ulichukua hii trade, say hii, utasubiri mstari close above, then unatoka kwenye hiyo trade. Na ndio kitu kizuri kwa sababu inakusaidia uwe na money management, kwamba nafahamu ni sehemu gani nachukua profit yangu, ni sehemu gani natoka kwenye trade. Nadhani ni zawadi nzuri kwa beginners kwa sababu inakupa entries, inakupa money management ndani ya hii indicator. Vile vile inakupa discipline, inakupa patience. Unavumilia sehemu ambapo sio trade zako, hauruhusiwi kuchukua trades hizo, na sehemu ambapo ni trade zako, basi unaruhusiwa kuchukua trade hizo kwa sababu zinakufaa. Okay, nadhani mpaka hapo umeshaelewa ni namna gani unaweza kutumia indicator hii, especially for beginners. Tumeelewana hapo. Kama ndo kwanza umefika katika video hii umefika katika channel hii kupitia video hii, kuna mambo mengi sana ndani ya channel hii. Kuna videos nyingi ambazo zinakujenga wewe kutoka katika daraja ulipo kupeleka katika daraja jingine. Kuna money management playlist, kuna technical analysis, na vile vile tuna trading psychology, ambacho ni kitu kikubwa na kihimiza kwa traders kuwa na discipline, kuwa na patience wanapofanya trade zao. That's it beginners. Usikate tamaa. Go get it.